Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina wa ba'du. Nam wapenzi watazamaji wa Muslim Dawa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma ambaye yeye ni uswatun hasana alaina, bado tunaendelea kukumbushana hasa yale ambayo yanotakikana kukumbushana tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, kila mmoja anafahamu tupo mwishoni kabisa mwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inatuacha, Ramadhani inaisha, Ramadhani inaondoka. Kila mmoja anatakiwa ajitathmini, wapi amepatia, wapi amekosea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameeleza Ramadhani na mambo yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, zikiwemo fadhila, faida nyingi ambazo zinazopatikana ndani ya Ramadhani. Sote tunazifahamu. Ilifikia hatua mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia, "Lau ya'lamu al-ibadu ma fi hadha shahr min al-khairati latamannati ummati an yakuna sanata kullaha." Lau waja wangefahamu mambo mazuri na mambo yaliyokuwa bora matukufu yanayopatikana katika huu mwezi, basi wangetamani umma wangu mwezi mtukufu wa Ramadhani ungekuwa mwaka mzima. Na hili kila mmoja kwake alifichiki. Ramadhani inatuacha, kila mmoja anatamani iendelee Ramadhani. Kila mmoja anatamani Ramadhani isiishe. Hii yote inaonesha mambo yaliyokuwa mazuri mengi yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inatuacha tuyafanyie kazi yale yote ambayo tuliyokuwa tukiishi nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya Ramadhani tulikuwa tunasameheana pale tulipokoseana. Ndani ya Ramadhani tulikuwa tunahurumiana. Ndani ya Ramadhani tulikuwa tunafuturishana na kusaidiana mambo mbalimbali. Huu ndio Uislamu. Tusiishi nje ya mwezi wa Ramadhani kinyume na tulivyokuwa tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uislamu na Ramadhani. Ramadhani ilikuwa ni darasa kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo tuyachukue yale mafundisho yote ambayo tuliyoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuishi nayo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.